Familia moja mjini Mombasa sasa inadai haki baada ya jamaa yao kufariki katika njia ya kutatanisha. Lameck Arani, aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya Everdiva iliyopewa kandarasi ya kufanya usafi katika taasisi ya mafunzo ya ubaharia bandarini, alidaiwa kufa maji. Hata hivyo, uchunguzi wa maiti unaonyesha kwamba alifariki kufuatia majeraha mabaya ya mbavu. Francis Mtalaki anaarifu zaidi. Lameck Arani, aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya Everdiva, kampuni iliyopewa kandarasi ya kufanya usafi katika taasisi ya kutoa mafunzo ya ubaharia ya bandari kaunti ya Mombasa, alikumbana na mauti mnamo Novemba 30 mwendo wa saa 10 jioni saa 1 baada ya kukamilisha kazi ya siku. Lameck anadaiwa kunywa maji alikufa, ila ripoti ya upasuaji imefichua kuwa mbavu zake nne upande wa kulia zilivunjika, jambo ambalo familia imesalia na maswali. Kulingana na postmortem, pia mtu mwenye amekunywa maji kuna dalili zake za kuonekana kuwa amevimba na maji, lakini wale walipomuona katika initial stage, kulingana na wao, walisema huyu jamaa kuwa amemeza maji mengi. Na mtu ambaye amemeza maji, ukimuona kusema kweli, paka utambue kuwa mtu amemeza maji, paka awe amefura na kiasi cha kwamba kuwa mtu amemeza maji. Kulingana na familia, marehemu ana uzoefu mkubwa wa kuogelea, na kukiri waliachwa na maswali mengi bila majibu wanapoendelea na shughuli za kumpumzisha marehemu. Sioni vile mtu anaweza kuvunjika mbavu tatu kama kwa kuogelea at one time, at one go. Kampuni ya Everdiva kupitia mkurugenzi wake Evelyn Rungu, tuliyesema naye kwa njia ya simu, amekiri kuwa marehemu alifariki baada ya kukamilisha shughuli za siku, ila hafahamu kilichofanyika. Kwa media nilisikia story kama wewe vile umesikia kwamba alikuwa ameruka kwa kitu na akafariki. Lakini what I know, it was past working hours. Because I think police wanafanya investigation zao. So I don't want to comment further. Baada ya Evelyn kutuelekeza kwa wakuu wa taasisi ya masomo ya ubaharia ya bandari, taasisi hiyo imefichua kuwa marehemu alichukuliwa na usafiri uliotafutwa na wamiliki wa kampuni ya Everdiva na kupelekwa hospitali ya Makadara bila ya kuifahamisha bandari na hata familia ya marehemu. He was working with one of our cleaning companies which are contracted. Of course, this was not an employee of the academy. Whatever happened, that was all. When we heard, sisi tukafuata, tukapata walisha haya mpaka gari ya kumpeleka hospitali. Serikali pia tusaidie kufichua kiini haswa cha kifo cha huyu mwenda zake. Sababu kusema kweli, paka sahi familia jaridhika na hiyo ukaguzi wa postmortem pilo ulifanyika. Sasa familia inataka kujua ni vipi Lameck alirudi kuogelea saa moja baada ya kutia saini na kuondoka katika taasisi ya bandari, na endapo alifariki kwa kufa maji, ni vipi mbavu zake nne zilivunjika. Polisi kwa sasa wanaendelea na uchunguzi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.